going to Palanga, I don't go to the Fuzz. Tamini kama tulikuwepo hapa usiku leo. Vijana inabidi muongeze bidii ya kazi. Hamwezi kuwa mnaingiza milioni 10 kwa siku. Biashara hizi natengwa kwa siku mnaingiza milioni 30, milioni 40. Sasa mnanipa kazi ngumu mimi nifanye kazi tena kwenda kuchukua vijana wengine wa Kisomali kufanya kazi yangu. Anaitwa DJ Jose. Mzee wa kitu. Shida sana. Somewhere in Africa. Iko siku mimi nitakuja kama mteja mjue. Hapo. You want me to go